pali ya mama mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Yule mama aliteseka sababu ya tatizo lake. Alienda kwa waganga na wasihiri. Yule mama alitengwa na jamii kwa sababu ya tatizo lake lile. Tatizo lake lilikuwa likuwa sana, hakuweza kupata suru kabisa. Aliteseka mama, aliteseka. Tatizo lake aliteseka tena, alisimama aliteseka. Alisikia habari za Yesu anapita katika mji ule. Alikuwa amesikia habari zake, hivyo aliamini ndio mwisho wa tatizo lake. Alikwenda akiamini atapona shirikana. Umekata tamaa ukiamini haiwezekani. Tatizo lako mpeleke Yesu, aliweza mponya yule mama. Mama anasema baada tu ya kugusa pindo, pindo la vazi la Yesu aliweza mponya.